Bwana ni sisi hapa Muka Toto TV, karibu sana. Ewe kama shabiki yetu, leo tupo hapa kuongelea sakata la marehemu Tina, au kijana ambaye alikuwa anapambana kutimiza ndoto zake. Kwa wengi wasiomjua au wengi ambao wanahitaji kumjua kwa maisha yake mafupi aliyoishi na watu vizuri na aliyofanya mema katika dunia hii mpaka alipofika umauti wake, na nini chanzo au nini sababu kilichopelekea mpaka siku ya umauti wake ulipofika. Tupo hapa tutaelezana mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha hapo una subscribe, unabonyeza kidude cha like, una comment hapo. Je, kwako wewe una maoni gani kuhusu sakata hili, au umepata taarifa gani kuhusu msiba huu tuliopokea wa Tina? Japo kwa maelekezo mafupi au maelezo mafupi ambayo mimi ninayo hapa ofisini kwetu Muka Toto TV, ni kwamba Tina alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa anapendwa na kila mtu, anacheka na kila mtu, so mtu wa fujo, mtu ambaye anafanya kazi zake kwa wakati, anajali muda wake. Pia ni mtu ambaye anaheshimu kila mtu ambaye alimzunguka. Pia upande wa ndugu pia wamepata taarifa hizi za msiba kutokana na taarifa ambazo ziliwafikia punde kabla ya. Waliambiwa kwamba alipata ajali ya kuchomwa gari lake pamoja na yeye. Baada ya dakika kidogo, ndugu akapokea tena taarifa ambayo si nzuri kwa upande wao. Na taarifa hiyo naelezea kwa ufupi kwamba ilivyowafikia, hiyo taarifa jinsi ilivyofikia kwamba Tina hatupo naye tena duniani. Chanzo au sababu kilichompelekea Tina hatupo naye, kila mtu alikuwa sitofahamu mpaka pale walipokuja kupewa taarifa kamili kuhusu marehemu wao au mhusika wa hilo tukio. Pale ndugu, jamaa na marafiki walipoanza kuelezana kwamba sababu au chanzo kilichofanya mpaka marehemu amefariki au kufikwa na umauti ni nini haswa. Wengi sana tupo kwenye alama kuuliza. Yale machache ambao tumepokea sisi hapa ofisini kwetu au tumeweza kujua au kuletewa hapa ofisini kwetu, tumeweza kupeleleza, kuweza kuchukua uchunguzi wa huku na huku, tumeweza kubaini au kujua kwamba Tina, kitu ambacho kilichompelekea mpaka umauti wake, alipata ajali ya machafuko ya maandamano. Hiyo ajali aliyopata alikuwa yupo ndani ya kazi yake akiwa anaenda kwenye mihangaiko yake. Kwa hiyo kwenye majibishano kati ya raia na polisi, bahati mbaya alikuwa ndani ya gari, risasi ikapigwa. Baada ya kupigwa ile risasi ikaenda kumfikia sehemu mbaya ambao hakukuwa na msaada wa karibu kwa muda huo. Kwa hiyo haikuwa na budi, walikuwa karibu walipambania uhai wake pale iwezavyo. Ili tuendelee kumalizia kisa chetu, hakikisha umebonyeza alama ya subscribe, umelike na kucomment. Huku tunaendelea kumalizia kisa chetu ili kuwaje au familia walipokeaje taarifa ile na nani walopeleka taarifa. Kutokana na picha nyingi zinazosambaa mitandaoni pamoja na video zikionyesha gari ambayo alikuwa anaendesha yeye, ambayo alikuwa amekabidhiwa kwenye kampuni yake anaifanyia kazi. Mwanzo before ilikuwa inaonyeshwa kwamba ni imesimama sehemu imeweka parking, after ikawa imeonyeshwa imeunguzwa au imeteketea kwa moto. Baada hapo ndugu au familia ilipewa taarifa ya masikitiko kwa marafiki wake wa pembeni au marafiki wa karibu kwamba ndugu yetu Tina hatupo naye duniani. Baada hapo familia ilichukua taratibu zote kuanza kufuatilia nini kinachoendelea. Baada ya kufuatilia wakaenda baadhi ya hospitali na kweli wakakuta mwili wa marehemu umehifadhiwa. Wakachukua taratibu zote ambazo zinahitajika za serikali ili kuweza kubeba mwili ule, na mpaka dakika hii hapa ninavyoongea moja kwa moja wapo mkoani kwao kuanza maziko ya Tina
pamoja na ndugu ambao wamepeana tayari taarifa na marafiki wa karibu wa Tina ambao wamepata nafasi ya kushiriki maziko hayo. Kama unavyoona hapo hizo picha, hakikisha una subscribe, hakikisha una like na